nafikiri baada ya kuweza kupeperusha ama kuweza kuelezea malalamishi ama kuweza kulaani kile kitendo cha yule mtapishaji bwana Zedi Lukoye baada ya kutapisha ile t-shirts ambayo imeandikwa nembo ya msikiti ama na monument ya msikiti, sisi kama jamii kuweza kulaani kitendo kile, tunashukuru kwamba bwana Zedi Lukoye ameweza kuwasilisha ombi lake la kuweza kuomba msamaha kwa jamii ya watu wa Lamu, kwa jamii ya Riava na pia kwa jamii ya Waislamu. Kwa hivyo na sisi pia tuseme kwamba tumeweza kupokea salamu kama zile zile za msamaha wake, na ningependa kumwambia bwana Zedi Lukoye awe atakuwa ni mtu mwangalifu sana haswa kutegemea katika nyumba za ibada na sehemu za kuabudu, zikiwemo masikiti, ikiwemo makanisa, ikiwemo zile nyumba za maabadi ambazo za ndugu zetu wa Hindu. Tusitumie nyumba kama hizi za Mwenyezi Mungu ama nyumba hizi za ibada kuweza kuziweka katika mafulana ama kuweka katika viatu ama kuweka katika mabana ambayo itaweza kupelekea reaction ya watu ku react. Tunashukuru kwamba sisi jamii ya watu wa Lamu na jamii ya Kiislamu ni watu wapenda amani. Lakini kama ingekuwa ni watu wengine, ingekuwa ni kukukuliana chuki na kuweka pengine kusababisha uhasama wa vita baina ya jamii mbili ya madini mbili. Lakini tunashukuru kwamba Zedi Lukoye amekuja hadharani kuomba msamaha, na nafikiri ameweza kutumia barua wale wahusika wa msikiti wa Riadha kupitia kwa Sheikh Abubakar Badawi. Na sisi kama jamii hatuna budi kusema kwamba tunaweza kwamba ikiwa Riadha amekubali na sisi tumekubali. Lakini zile fulana ambazo zimeweza kutapishwa ambazo nini, wape wasia wa zaidi kwamba wasizitumie vibaya fulana kama zile, na ikiwezekana pia wakati ukitaka kutapisha njoo Lamu, kuna nyumba nyingi ambazo ni za zamani na zina monument mzuri zaidi ambazo waweza kuzitumia kuweza kufanya biashara yako. Sisi watu wa Lamu hatukatazi mtu kufanya biashara, lakini biashara ya ustaarabu kwa sababu tutaka kuheshimiwa. Kwa hivyo sisi kwetu ilikuwa ni heshima tu tunataka kutoka kwenu. Hamukatazi kufanya biashara zenu madamu si serikali imewapa kibali, fanyeni, lakini fanyeni kwa heshima. Siwe mtachukua picha za misikiti ama mchukua nyumba za kuabudu muweze kujifanyia nyinyi biashara, muharibu jina la Mungu. Kwa hivyo mpaka hapo ningependa pia kumwambia ndugu yangu Zedi Lukoye, njoo Lamu, fika Lamu, tembea Lamu, uangalie ni kitu gani kitakuridhisha Lamu, uweze kutapisha uuze Lamu kwa njia nyingine. Tungependa kuwashukuru waandishi wa habari na hususan shirika la Nation Media kwa kuweza kuangazia mambo yaliyoweza kutokea hivi majuzi huko USA, California. Huyu mtoto Lokonyi kwamba lengo lake ni kupromote Lamu, na baadhi ya watu wameweza kuzimisuse zile t-shirt kuweza kuzitumia mabaya. Yeye ingawa alikuwa anataka kupromote, lakini pia usawa, nembo yote kitakutumia mpaka upate ruhusa. Kwa sababu kuna nembo za biashara, kuna nembo za kidini, kuna nembo ambazo kwamba mtu zake binafsi, kuna nembo sahihi kama mfano utakuta jito la jihadi ni nembo ya Lamu. Kwa hivyo yeye zako nia yake si mbaya na nia yake ni nzuri, lakini kwa bahati nzuri baada ya kulalamika sisi kama wananchi hapa Lamu, na hiki kilio kimeweza kumfikia yeye mwenyewe na ameweza kuapologize, hiyo ni kitendo kizuri na ameweza kufanya, na binadamu yote anaweza kuteleza, lakini uzuri wa mambo mtu kiwafanya makosa ni akubali. Kwa hivyo amekubali na sisi pia tumeridhika na kuweza kutoa statement ya apology, yani ameweza kufahamu kile kilio chetu, na sisi tuasema kama kuna adhabu yote hastahili tena tumpatie kwa vile ameweza kwa apology. Letu sisi ni furaha katika ulimwengu, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Si lengo letu kwa sisi kwa bughudhi wengine wala kuteta na watu wengine. Dini yamrisha kwamba watu wote waje mahali pamoja. Kwa hivyo kama kuna hitilafu ndogo zimetokea na tumesort out, kwa hivyo tumwambie pia karibu Lamu, tuweze kuipromote Lamu na mpatie nasaha, kwa sababu Lamu iko na unique history. Kwa majina naitwa Sharif Abdi, mkaaji wa Lamu. Tunashukuru sana huyu msanii ambaye alikuwa anachezea dini ya Kiislamu kwa kuweka ile logo ya msikiti katika matishati yake na kuingia kwa mabao huko Amerika. Ndio hapa Lamu ni heritage ya utalii ya kale. Lakini pia mambo ya dini haifai kuchezewa, kwa sababu kuchezea imani ya dini ndio yote inafanyaga mchafuko duniani. Kwa sababu mtu anaweza kufia kwa imani yake. Kwa hivyo yeye amefanya jambo la muhimu sana, akagundua lile alilofanya sio bora.
Na kwa hivyo kama mimi ni Muislamu hivi nafaa pia nimuelewe kwa sababu yeye labda alikuwa anachukulia ni kitu tu ya maziara ama ni kitu hivi hivi, lakini kwa saizi kwa sababu ameelewa na amejua ni nini, mimi kama Muislamu pia nilikuwa nimeudhika sana kwa sababu hii kitu ilikuwa imetrend kwa mitandao na kuonesha amedhunisha sana Uislamu. Kwa sababu katika ile msikiti amepiga ukiangalia iko maandishi ya Mwenyezi Mungu pale, na pale bado anakunywa bileo anafanya mambo yake. Ukiangalia wakati amefikiwa na ile habari kuoneshwa ya kuwa hii ni makosa, yeye mwenyewe hakujifanya na kibri, alielewa ni makosa na akaomba msamaha. Kwa hivyo mimi kivyangu kama Muislamu mimi namsamea na naomba pia yeye ajielewe na ajue ni makosa alikuwa amefanya, kwa sababu hata sisi wenyewe Waislamu tuna